ambavyo watu wanataka kuwalinganisha Pacome pamoja na Chama. Ni watu wawili tofauti. Utofauti uko kwenye nini? Chama anaujua sana mpira. Anaujua kuliko maelezo. Ni klasi wanasema. Lakini ile fitness yake haiko kama Pacome. Also Pacome is fit. Very fit. Na kama ni kununuliwa Ulaya, atanunuliwa Pacome. Kwa sababu ya fitness. Kwa sababu ya fitness. Yeah. Oh. Sisi, Chama anaujua sana ule mpira. Anaujua kuliko maelezo. Asa, let's say sasa Chama naye akitengeneza fitness manake smoda labda Simba atachukua kombe la Afrika. Naitoa ndani ya roho yangu kwa sababu Simba inamtegemea mno. Jemedari unajua unapomuona Chama na fitness itapatikana kule. Ah, sijui mambo mengine ya ndani huko wanasema wao kwamba Chama bwana labda fitness yake kuja kuipata tena itakuwa ngumu. Lakini Chama angekuwa na fitness ya Pacome, Simba ingekuwa sio timu ya kushikika.